sasa umefikia sehemu ya mwisho ya safari inayovutia sana safari ya kutathmini wazo lako la biashara ukishatizama hii video unaweza ukatathmini kwamba biashara yako inaweza kukutengenezea kipato ama laa karibu na no ubongo hii ni chaneli inayokupa mafunzo yatakayokusaidia kuweka maisha yako mikononi mwako kuweka kipato mfukoni mwako na pia itakayokuongoza kuelekea kwenye uhuru wa kifedha kwa kuwa sehemu ya kwanza na ya pili zilikufundisha kutathmini wazo lako la biashara hakikisha unatizama video zetu za kujenga mawazo ya biashara hii ni sehemu ya sita ya mfululizo wetu wa jinsi ya kuanzisha biashara inayoletwa kwenu kwa ushirikiano wa financial sector depending tanzania jiunge na mimi rafiki yako swai bravo katika safari hii ya kujifunza kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio upo tayari kuanza na mimi na kama tayari basi tuanze katika hii video tutakufundisha jinsi ya kutathmini wazo lako kama litakupa faida kabla ya kuanza, ngoja nikuulize swali moja ah, tunamaanisha nini tunaposema neno faida kanuni kuu za kuendesha biashara ni kuhakikisha pesa inayoingia inaizidi ile inayotoka na na hiyo maana ya kuwa na faida faida ni hela unayotengeneza baada ya kusawazisha gharama zako zote ulizotumia kutengeneza au kununua bidhaa au huduma unayouza kufanikiwa katika biashara kunategemeana na ukubwa wa faida unaopata baada ya fulani faida kukua, kumbuka md kuongeza kipato kwa hiyo kama unafungua mgahawa na umeshaipima bidhaa yako Yani umetoa kiasi fulani ili watu waonje na Bado kama utafanikiwa katika yako. kwa sababu inawezekana unatumia gharama kubwa kutengeneza hicho chakula na wateja hawako tayari kununua kwa bei hiyo habari njema ni kwamba tayari una maelezo muhimu yatakayokusaidia kupitia utafiti wa soko liofanya. kumbuka ushafahamu ukubwa wa soko lako na kuangalia gharama za kufanya biashara wakati unachunguza ushindani kwa hiyo kama wazo lako ni kutengeneza keki basi inabidi ufahamu gharama za washindani wako pamoja na bei ya wastan ya keki hizo. Lakini kila biashara ni tofauti. Najua na ya kwako unataka iwe tofauti. Usiache basi kufanya zoezi hili. Inahusisha mahesabu. Lakini kumbuka unakaribia kuwa mjasiriamali hodari. Sio kitu rahisi. Lakini kumbuka hakuna mjasiriamali ambaye amekimbia changamoto akafanikiwa. Kama ikibidi uisimamishe ili uelewe vizuri au ikiwezekana urudishe nyuma hii video sio ishu sana itazame kwa mwendo unaokufaa halafu utaniambia itakuwa rahisi sana kwako kuelewa uko tayari sawa tuendelee njia bora ya kutambua kama wazo lako litakutengenezea faida ni kuchunguza kama utauza bidhaa au huduma ngapi ili uweze kurudisha gharama hela hela inayoingia izidi inayotoka hii break -even point ambayo ni kiasi cha bidhaa au huduma inayokupasa uuze ili urudishe hela ulizotumia kulipia gharama za biashara ili kufanikiwa katika hilo inabidi ufahamu vitu vitatu ya kwanza bei utakayouza huduma au bidhaa yako ya pili kiasi cha pesa itakayokugharimu kutengeneza kizio kimoja cha bidhaa au huduma yako tatu ni jumla ya gharama zote za kuendesha biashara utafiti wa soko uliofanya utakupa maelezo ya kukuongoza je bidhaa yangu yangu au huduma wateja wamesha kuambia wapo tayari kununua bidhaa au huduma yako kwa bei gani na washindani wako wamesha kuonyesha bei ya huduma au bidhaa kama za kwako kwa sasa tumia tumiasta kama una malengo ya kuuza pilau bora mtani kwako na washindani wako wanauza pilau zao shilingi hadi 3500. basi ni vema bei yako ikawa ya wastan ya shilingi 3000. baada ya hapo inabidi utambue gharama ya kutengeneza kizio kimoja cha bidhaa au huduma yako hapa kizio kimoja nitazungumzia saani moja ya pilau ili kufanikisha zoezi hili orodhesha vitu vyote utakavyotumia kutengeneza pilau yako utakuwa na mwonekano kama huu unavutia mchele mnyama mafuta ya kupikia viungo vitunguu maji nyanya vitunguu swaumu viazi bila kusahau chumi la pilipili baada ya hapo fikiria ni kitu gani kingine utakachohitaji kutumia au kumpa mteja wako baada ya yeye kununua pilau kwa mfano mkaa tissue au napkins sabuni ya kunawiwa mikono na sabuni ya kuoshea vyombo baada ya hapo fikiria chombo unachotumia kupika pilau hiyo kinachukua kiasi gani cha mchele kwa zoezi hili tuseme kilo sita za mchele halafu rudi kwenye orodha yako kisha uandike vitu vinavyohitajika kutumika um, ili uweze kupika hizo kilo sita za mchele pamoja na gharama zake mfano wetu ni huu hapa umeona hizo kilo za mchele na vitu vingine ni hivi baada ya hapo kadiria kilo sita zitatoa sahani ngapi za pilau mi nadhani itakuwa sahani 35 sasa piga hesabu hawa wateja wa sahani 35 watahitaji vitu gani vingine labda watahitaji napkins na toothpick kwa kiasi gani je yeah. unahitaji kiasi gani cha sabuni kuosha sahani zako 35 hivi ni vitu unavyohitaji ukijumlisha gharama zote utapata idadi ya pesa unayohitaji kutumia kupika sahani 35 na za pilau kwa hiyo itakuwa ni shilingi na bado kuna hatua moja tu ili upate gharama za kutengeneza sahani moja ya pilau chukua ile gharama ya sahani zote yani shilingi 1034100 na wigawanye kwa idadi ya sahani 35 kwenye mfano wetu itatugharimu shilingi 974 katika kupika sahani moja ya pilau okay tufanye tu shilingi kuna moja kuna neno moja y wafanyabiashara wanatumia kutaja zile gharama za kutengeneza na kuuza bidhaa au huduma zao wanaziita gharama mbadiliko kwa sababu zinabadilika kutokana na idadi ya huduma au bidhaa wanazotengeneza kupika sahani 35 za pilau kuna hitaji kilo sita za mchele na ukitaka kupika sahani unahitaji kilo 12 za mchele hii inatuleta kwenye kipengele cha tatu na cha mwisho kabisa unachohitaji kufahamu ambacho ni jumla ya gharama zote hii ni pesa unayotumia kuendesha biashara yako bila kutegemea unauza bidhaa au huduma kwa kiasi gani kwa mfano ukipika sahani 35 au za pilau lakini bado utahitajika ulipe kodi na kama una mfanyakazi umlipe mfanyakazi wako kila mwisho wa mwezi hizi wanaziita gharama zisizobadilika kwa sababu hazibadiliki kila mwezi na pia hazitegemeani na idadi ya mauzo tuchukue mfano kutoka ah, kutoka hoti, kula bata na washikaji kila unapotoka utahitaji kununua vinywaji hii itakuwa gharama ya mabadiliko yako lakini hata kama utatoka kwa mwaka mzima hautahitaji kununua jinsi kila siku hii itakuwa gharama isiyobadilika kwa hiyo inakulazimu kufahamu hizi gharama pia na hizo gharama zitakuwa na muonekano huu kabla hatujaendelea simamisha video hii na ufikirie wazo lako la biashara jaribu kuorodhesha gharama zinazobadilika na gharama zisizobadilika na ufanye mahesabu kwa ajili ya biashara yako kitu cha mwisho ni kuchukua jumla kuu na kugawanya kwa jumla ya siku zote unazofanya kazi kama unafanya kazi kuanzia jumatatu hadi ijumaa basi utakuwa na wastani wa kufanya kazi kwa kila mwezi siku ishirini kupitia njia hii utafahamu gharama zisizobadilika kwa kila siku tunachukua laki mbili na moja elfu tunagawanya kwa mia tano hamsini sasa Ngoja nikuulize kitu. Hivi umetambua kwenye orodha yetu tumeingiza mshahara wako? Hii ina no umuhimu bwana. Lazima na wewe ujiwekee mshahara. Kama huna kipato kingine, hakikisha unaorodhesha na unajilipa mshahara kama unavyomlipa mfanyakazi wako. Unaweza ukadhania sio kitu muhimu na hata ukajiuliza, kwani nikitoa pesa wakati nahitaji kuna shida gani? Wajasiri mali wengi wachanga hufanya hili kosa la kuchanganya pesa zao binafsi na pesa za biashara hivyo wakihitaji pesa ya kufanyia biashara wanakosa na hiyo inapelekea biashara zao kufa lakini unaweza kujiepusha na hili tatizo kwa kuongeza mshahara wako kwenye gharama zako na si kutoa tu pesa pale unapojisikia ni uamuzi wako kama wanataka kujilipa kwa siku wiki mwezi lakini hakikisha unazingatia hesabu zako wakati unafanya hivi una vitu vitatu muhimu mbele yako kitu cha kwanza ni bei ya kutengeneza sahani ya pilau bei ya kuuza sahani ya pilau na gharama zisizobadilika kwa siku jipongeze kwa hilo sasa tunaweza kuendelea kuchambua break even point yetu kumbuka tuliliongelea hili swala mwanzoni mwa hii video ni kiasi gani cha hela unachohitaji kusawazisha gharama zako uanze kupata faida umebakisha hatua mbili tu mpaka upate hatua ya kwanza ni kutafuta tofauti kati ya bei unayouza bidhaa yako au huduma yako na gharama ya utengenezaji wa kizio kimoja cha bidhaa au huduma yako hii ni rahisi sana kama kula maandazi kwa hiyo sasa kufanya tunachukua shilingi 3000, tatu tunatoa shilingi 1000, mj tunapata ngapi shilingi haya sasa tuko tayari kutafuta ile kitu tunaita break even point yetu unachotakiwa kukifanya ni kugawanya zile gharama za siku zisizobadilika kwa ile tofauti tuliopata kwenye hesabu iliyopita kumbuka huu sio mtiani wa hesabu unaweza ukatumia simu au kufanya mahesabu yako kwa hiyo tukichukua shilingi l1 hamsini tukagawanya kwa shilingi elfu mbili tunapata tano pointi Mbili, saba, tano. hii ni idadi ya sahani za pilau unazohitaji kuuza kama unafanya kazi kwanzia jumatatu hadi ijumaa basi tunaweza tukasema ni sahani hadi sita sasa jiulize swali kuuza hiyo idadi ya huduma au bidhaa inawezekana kwa kuongea na wateja wangu kuhusu uzoefu wao na washindani wangu je ni jambo la busara kutegemea kuuza sahani sita za pilau kwa siku je inawezekana kuuza zaidi ili nipate faida kama jibu ni ndio basi unaweza ukaendelea na biashara yako na kama jibu ni hapana oh, usikate tamaa rudi tena na uanze kutafakari wazo lako la biashara jaribu kutafuta kama kuna uwezekano wa kushusha gharama zako kupandisha bei yako ama kuongeza ukubwa wa soko lako labda unaweza ukapata muuzaji au msambazaji mwingine au upike wewe mwenyewe nyumbani kwako ili usitumie zile pesa kulipa kodi unaweza pia ukaongeza bei kwa wale wanaagizia chakula maofisini ukitumia baisikeli yako ili kuongeza mauzo kama hesabu zako zinaonyesha hutapata faida endelea kufanya mahesabu na kujaribu njia tofauti ya mfumo wa biashara ili kuhakikisha umechunguza kila kitu unaweza ukagundua njia ya kuongeza faida yako au kupata mawazo ya kukuza biashara yako baada ya kuwa break break even even kwa muda inawezekana hutapata mwanzoni mwa biashara lakini una uhakika wa kuongeza mauzo unavyoendelea na biashara yako kadri wateja wanavyozidi kuifahamu bidhaa au huduma yako hii ni sawa zingatia kuwa utahitaji mtaji mkubwa zaidi kuanzisha biashara yako kumbuka break -even point itabadilika inategemeana na gharama zako ambazo zinapanda na kushuka kama gharama zako zitapanda basi break -even point yako nayo itapanda lakini kama zitashuka nayo na pia itashuka break even ni njia rahisi inayoweza kukusaidia wewe kutambua uh, kama wazo lako la biashara linaweza kutengeneza pesa mpaka sasa umeshafahamu kama unaweza kupata faida kutokana na wazo lako la biashara kwenye video za noo bongo zinazofuata tutakufundisha kiasi cha pesa unachoweza kukadiria kupata lakini kwa sasa una kazi za kutosha mpaka kipindi kijacho mimi na msaidizi wangu tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii Bye. noa ubongo maisha yako mikononi mwako imeletwa kwenu kwa ushirikiano wa fsdt